Nilitamani pasikucha kabla sijapatana naye. Nilitaka mtafaruku umezwe na matumbo ya tofali za chumba chetu. Lakini sina uwezo wa Musa kupasua bahari kwa fimbo. Si kwamba imani yangu ni haba, bali nimekosa sababu ya kujitetea. Imekuwa ni asubuhi ya leo. Majogoo wa mtaa mzima wamekaa kimya, wakiniachia kazi mimi na Rozana kuamsha majirani. Begi mgongoni, na mfuata Rozana nyuma yake kama mkia. Aibu kila pahala. Hata watoto wadogo wanahadithiana eti Salanja ameachwa na mkewe. Nilimpenda na kumthamini sana, unajua Nilimheshimu sana mke wangu. Rozana hakuwahi kujua maumivu ya ngumi yangu. Sijawahi kumnyima matunzo. By the way, mtaa mzima unanisifu kwa kumiliki mke mrembo ninayejua kumhudumia. Usiku wa jana ulikuwa ni wenye kutisha kama kiza cha makaburini. Mtifuano baina yetu ulikuwa mkali kuzidi bifu la Irani na Marekani. Meseji nilizozikuta kwenye simu zimezua muhali. Nilichuma dhambi kumsaliti. Rozana akanililia nami nikakaza fuvu kwa ubishi. Sikuwa na hoja ya kujitetea, wala sauti ya kibesi ilinipa karata ya ushindi. Niliunguruma mbele yake kama simba na kumziba mdomo. Labda ingelikuwa ni usaliti pekee angenisamehe, lakini ni zaidi ya hapo. Amejua kuwa nina mtoto wa nje ya ndoa, alizaliwa hivi karibuni na mama mtu, sasa anadai matunzo. Labda asingepekua simu singejua. Labda amejitoa mwenyewe machozi kwa kukata kitunguu. Nilimkataza hulka yake hii, lakini hakuweza kunielewa. Nilijaribu kubadili password mara kadhaa na akagundua. Sasa ningefanya nini? Amegundua kila kitu. Ninatamani kumwomba msamaha, lakini nawaza ni wapi nitakapoanzia. Sitaki hatia kudhulumu nafsi yangu kwa kujinyima pendo la Rozana. Sitaki kumpoteza papo hapo. Sitaki kumkataa mtoto wa nje ya ndoa. Ile ni damu yangu, siwezi kumkana. Mkimwona mwambieni na nisamehe na arudi nyumbani tu yamalize. Kwa sasa nahisi tufani tu. Nipeni ushauri. Nifanye nini mimi?